Ebwana, kama kawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Paul Otieno Imbaya, ila kwa jina lake maarufu unaweza kumuita Mighty King Kong. Huyo alikuwa msanii wa muziki wa aina ya reggae kutoka nchini Kenya. Ila alizaliwa wapi? Alifanya albamu ngapi? Kilichomkuta ni nini? Na hivi unajua alifariki siku ya sherehe za Christmas? Kama utaki kukosa uondo huo, basi andamana nami hadi mwisho wa video hii. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Rich Mizuka, aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media, na hii ni Kurasa za Sanaa. Namba moja ni mimi, namba mbili ni mimi, namba tatu ni mimi, nne na tano na waachia nyinyi. Ebwana karibu tuende nalo. Paul Otieno Imbaya, ila kwa jina lake maarufu unaweza kumuita Mighty King Kong. Huyo alikuwa msanii wa muziki wa aina ya reggae kutoka nchini Kenya. Alizaliwa mwaka 1973 huko Ugenya, Siaya District. Ila kaiaga dunia Disemba tarehe 25 mwaka 2007, ambayo ilikuwa ni siku ya sherehe za Krismasi. Mighty King Kong akiwa mtoto aligonjeka ugonjwa wa polio, ugonjwa uliosababisha yeye kupooza mwili kuanzia kwa kiuno chake kuenda chini. Mighty King Kong alienda shule ya Ambira Primary School, ila aliwacha shule akiwa darasa la sita kutokana na kifo cha babake mzazi. Akaamua kwenda Kisumu ambako aliishi kama kijana wa mitaani ama chokora. Mwaka 1993 akaamua kwenda Nairobi kwa usaidizi wa DJ Stone aliyekutana naye Kisumu, na hivyo akaweza kuperform katika clubs nyingi sana za mjini Nairobi. Miaka michache baadaye aliamua kwenda Mombasa ambako alipata nafasi ya kuperform na bendi kama The Mushrooms na Pressmen. Baadaye tena akaamua kwenda Kampala Uganda kuperform na bendi tajika Simba Ngoma Band. Mighty King Kong alipokuwa Uganda aliweza kupata hela za kutosha za kurekodi albamu yake. Hivyo basi akaamua kurudi Nairobi ambako albamu yake aliyoiita Lady's Choice iliweza kurekodiwa na mtayarishaji mziki maarufu Morris Oyando, ambaye ni babake mtangazaji wa TV na radio Talia Oyando, kwenye studio za Next Level Studios. Albamu iliyoingizwa sokoni June mwaka 1999. Albamu yake ya pili aliyoiita Cinderella nayo ikaingizwa sokoni mwaka 2001, ambayo bado ilirekodiwa katika studio za Next Level Studios. Ikafuatiwa na albamu yake ya tatu iliyokwenda kwa jina la Return of the King, iliyoingia sokoni mwaka 2004. Ingawa Mighty King Kong alilalamika sana hadharani kuhusu mkataba wake aliyokuwa nao kipindi hicho. Mwaka 2007 aliwachilia compilation album ama mkusanyiko wa nyimbo zake, na albamu hiyo ilikwenda kwa jina la The Best of King Kong. Na nje ya Kenya, Mighty King Kong alipata nafasi ya kuperform nchi kama Germany, Netherlands na hata South Africa. Na zaidi ya yote, Mighty King Kong alikuwa mfuasi mkubwa sana wa chama cha mheshimiwa Raila Odinga, ODM, chama ambacho kilimwahidi kumteua kama kiongozi wa walemavu watakapoingia bungeni. Katika siku za mwisho, Mighty King Kong alionekana akivaa nguo za rangi ya machungwa kuashiria kwamba ana support kabisa chama chake. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Mighty King Kong. Na kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza hicho kidude chekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa video nyingine nzuri kama hii ya kuelimishana kuhusu game yetu ya Kenya, East Africa pamoja na ulimwengu mzima, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari. Ebwana, inshallah.